Mahinda Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Amen. Ya
Bona moyo hono. Ewu jona le to tirama batara hide ile. Tole bego to de ya muno brada. Kai ya goto. Amen. Bona zikwe. Amen. Modo jeno modo hatare to ni jeno modo muwe eri ngai we ni dana nyaga ati ndira kaga ndira ni wa daji ni wa daji ni moga ni ngai akumi ndira ni wa daji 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 Dalida, Dalida, I am a man. I got it. Amen. Amen.
Kwa baadhi ya dengo, nao nao kwa mwenge,
Kiyo no hu. Kiyo no hu. Kwa hiru.
No,
Ngai nĩwe kũrathimĩra wathani. Ũguo kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ, tũrenda Ngai atwĩkĩre thutha.